Huyu mheshimiwa Kabogo unajua ni rafiki yangu. Na Kabogo kwa sababu ni rafiki yangu na ni rafiki yako, saa zingine ni mchokozi. Saa zingine ni mchokozi. Kwa sababu sasa amekuja kunistaki kwako ati mimi uanga nafanya siasa. Sasa bwana Kabogo, mheshimiwa rais, mimi nataka nikuambie hiyo maneno Kabogo amesema si ukweli. Kama kuna wenye wanafanya siasa ni wengine, sio mimi. Na unajua watu husahau. Ndio unaona saa zingine nalaumiwa bure. Kwa sababu mheshimiwa rais, wakati uliapishwa kama kiongozi na rais wa Kenya, mimi nilikuwa hapo. Baadaye hata mimi nikaitwa, nikamwambia wewe kuja. Hata na mimi nikaambiwa sasa wewe chukua kiapo, kazi yako ni kusaidia Uhuru Kenyatta kwa ile kazi ya kusukuma maendeleo ya Kenya. Sasa unajua hawa watu za zingine wanasahau. Na wananisawazisha na wale watu wengine ambao hawana kazi. Mimi my friend, niko na kazi ya kuapishwa kusaidia kazi ya Uhuru Kenyatta hii. Na unajua kiapo unawapa mbele ya wananchi na Mungu. Sasa kazi ikikwama ya Uhuru Kenyatta na Jubilee, mtu wa kwanza wa kuulizwa ni mimi. Sasa sio lazima kazi hiyo nifanye jameni? Ama ni namna gani? Sio kazi lazima nifanye?